Jacket na kitenge, jua ni kubaya. So today we are going to have chemistry lab. Nasikia kijana na red na kujua sana. Sijui baba. Nyanya yao. Mi. Ya. Bono umevaa nguo ya red? Mi. Mwalimu. It is games kit, ni venye kuna joto. Oh, sawa. A few moments later. Yes, najua sasa joto imewalemea, iyo inaitwa zinc tetraammonia aminae. Sawa. Jesus is Lord! Oh yeah, bazing, unaitu tetra zinc aminae. Mi. Ya, yeah. Ni wewe usijaribu kuniita. Shame. Give us the answer. Siko na. Jana, am I your agent? Unadhani? Wewe, okay, give us the answer. He has said mine. Jesus! He has said yours. Atinini? Jesus is Lord!